alipokuwa pangoni Mtume Muhammad Mursawa, nabia aliyepuka makafiri Mtume ili amche Manani, nabia wa milali waamini Mtume ya Nabi Ibrahima. Alipokuwa pangoni Mtume, mara mtu kamjia nabia kwa sauti ya thamani. Mtume akamwambia Mtume, nabia mimi ni Jiburilu Mtume, na wewe ndiye Mtume nabia. Jiburilu kamwambia Mtume, kiongozi wetu soma nabia. Mtume akajibia Mtume, nisijui kusoma nabia. Kwa ukali akamwambia Mtume, kiongozi wetu soma nabia. Jina lake lisifike Muhammad Mursawa, iende kama umeme Muhammad usifika. Jina lake lisifike Muhammad Mursawa, iende kama umeme Muhammad usifika. Jiburilu kamshika Mtume kifuani mwa Mtume nabia, kwa ukali kamwambia Mtume, soma soma Ikra nabia. Mtume akajibia Mtume, mimi sijui kusoma nabia. Jina lake lisifike Muhammad Mursawa, iende kama umeme Muhammad usifika. Jina lake lisifike Muhammad Mursawa, iende kama umeme Muhammad usifika. Akenda nyumbani kwake Mtume kwa mkewe Bi Hadija nabia, ndio mwanzo wa Mtume. Mtume alipojua kusoma nabia, ndio mwanzo wa Mtume. Mtume alipopata utume nabia. Muhammad Mursawa, iende kama umeme Muhammad usifika. Jina lake lisifike Muhammad Mursawa, iende kama umeme Muhammad usifika. Muhammad Mursawa, iende kama umeme.
mawa.